Kwa nini Suleiman amesema mkumbuke Muumba siku za ujana wako? Ni kwa sababu shetani ndipo hujiinua hasa katika kipindi cha ujana au kipindi cha mabadiliko ya mwili. Anataka umtumikie kupitia nguvu, kupitia uzuri wako. Badala ya kumtii Mungu, ukatii tamaa za mwili wako badala ya kuzishinda. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 aya ya kwanza mpaka aya ya 12, kuna habari tunazosoma za kijana aliyeitwa Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, akanunuliwa na mtu aliyeitwa Potifa ambaye alikuwa akida wa Farao wa Misri. Akamnunua awe mtumishi wake, kila kitu akakabidhiwa, kila kitu, kama ni watumwa, watumishi, wote wako chini ya mamlaka yake. Nyumba ya Potifa ikawa chini ya Yusufu. Lakini maandiko yameeleza wazi kwamba Yusufu alikuwa ni mzuri wa uso, ni kijana, kwa maana ya kwamba alikuwa handsome, anatazamika, anapendeza. Mke wa Potifa alimtamani Yusufu, lakini Yusufu alipotamaniwa hakukubaliana na mke wa Potifa. Lakini katika 39 kitabu hiki cha Mwanzo mstari wa 9 alisema, nifanyeje ubaya mkubwa nikamkosa Mungu? Huu ubaya mkubwa huu, nitafanyaje ubaya huu nikamkosa Mungu? Maana yake ni kwamba alimkumbuka nani? Mungu. Ndio maana Suleiman alisema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Huyu kijana alimkumbuka Mungu, na kwa kuwa alimkumbuka Mungu, alikuwa mwaminifu kwa Mungu, na matokeo yake ni kwamba alishinda jaribio lile, japo lilimtema tatizo. Baadaye endelea kusoma, kwa kusingiziwa alitupwa gerezani. Ndio maana imependeza sana kanisa kuandaa semina kwa ajili yenu, kwamba kipindi hiki ni kipindi kigumu sana cha ujana. Yale mambo ambayo mlikuwa mnasikia mkiwa wadogo, sasa mnatamani kuyaona na kuyafanya. Ndio kipindi ambacho kama ulisikia harufu, sasa unataka ushike kile kinachotoa harufu. Kama umesikia unataka uone. Kama ndivyo unataka ujaribu